Tupunguze kelele kidogo. Dini yako? Mimi ni Mkristo. Swali lako? Nauliza hivi. Nilikuja siku za nyuma mnasema Yesu ni Muislamu. Tena Sheikh Isa. Sasa ni hivi. Ninyi Waislamu kama mnamjua Yesu, je, Yesu ni mwana wa Mungu kama Biblia inavyomtaja? Kwani unaelewa Yesu mwana wa Mungu? Nimekupa swali. Wewe unasema Yesu ni Muislamu. Sasa Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Je, na ninyi mnaamini kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu? Sisi hatuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo mpo kinyume cha maandiko au yani mpo tofauti kabisa. Usitetemeke, wewe ongea tu. Mimi naongea kama ninavyoongea. Sasa unasemaje? Nauliza hivi, ni Waislamu nasema Yesu ni Muislamu. Ndio. Na mnatumia Biblia. Ndio. Na mimi natumia Biblia hiyo hiyo. Kuwa nyinyi mnajua mnaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kama Biblia inavyomweleza Yesu kuwa mwana wa Mungu. Mazinge. Mwana muadhara sasa hivi unapendeza. Sisi hatujui kama Yesu ni mwana wa Mungu. Nikuulize swali. Hebu mpe maiki. Yesu alizaliwa? Yesu Kristo mwana wa Mungu ndio tunasoma maandiko. Nakuuliza alizaliwa? Ndio, Yesu alizaliwa. Na nani? Na Mariamu. Mariamu ni Mungu ni binadamu? Ni binadamu. Kawaida binadamu akizaa anazaa nini? Anazaa binadamu. Kwa hiyo Yesu ni nani? Naomba kwanza unajibu. Subiri kwa hebu subiri, mimi nakuuliza. Mimi nakuuliza kidogo. Ndio. Mimi najua Yesu mama yake ni Mariamu. Wewe unasemaje? Ndio, mama yake ni Mariamu. Mariamu ni Mungu ni binadamu? Mwanamke huyo ni binadamu. Ni binadamu. Ndio. Na kawaida mwanamke wa kibinadamu akizaa anazaa nini? Tuangalie maandiko sasa. Jibu kwanza swali. Anazaa nini? Anazaa binadamu. Kwa hiyo Yesu ni binadamu. Ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu Ndio. Wewe na Mungu anasema kweli nani? Tuangalie Biblia tunayotumia hiyo. Haya, toa andiko. Yesu ni mwana wa Mungu. Haya, Marko 1 tusome. Moja ngapi? Marko 1 hiyo hiyo. Ngapi? Moja. Haya. Kwamba kuna jamaa nje hapa wanakuwa walimu wanamfundisha huyu anaongea. Wakae wote, si tunataka tamkiwa 50 hapa. Mmoja baada ya mmoja, tutakujibuni mmoja baada ya mmoja. Tena maswali yetu tutachukua robo saa tutamaliza, hata mkiwa 50 hapo. Ila mtulie tu. Soma. Mwanzo wa injili wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Mpe maiki. Umesikia ile jishuhudia yenyewe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu ngoja subiri kidogo, taratibu. Yakobo 1:17. Inampinga inamdhihirisha. Unasemaje? Nataka ukubali kwamba kama unatumia Biblia ukubali Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu basi twende sehemu nyingine. Hebu basi tulia sasa. Wewe umesema, nimekusikiliza. Ndio. Niache na mimi niseme. Wewe umesema. Ndio. Nakusikiliza. Niachie na mimi niseme. Ukubali kama sio au ndio. Ndio nakwambia hivi. Wewe umesoma andiko la nani? Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hapo uliotoa hapo nani msemaji? Msemaji mimi hapa. Hapo kwenye maandiko anasema Mungu hapo, injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kama unatumia Biblia unamkubali Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Hebu angalia mfano 9:31 Yeremia. Sikiliza mfano nakupa mimi sasa. Inatakiwa ujibu. Na mimi najibu kwa maandiko. 9:31 Yeremia. Yeremia 9:31. Mimi nafikiri natuaga kichwani. Sikiliza andiko hilo. 31:9 Yeremia. Inasemaje? Watakuja kwa kulia. Ndio. Na kwa maombi nitawaongoza. Ndio. Nitawaendesha penye mito ya maji. Ndio. Katika njia iliyonyoka. Ndio. Katika njia hiyo hawatajikwaa. Maana mimi ni baba wa Israeli. Umemsikia Mungu huyo anasema mimi ni baba wa Israeli. Kwa sababu gani? Rudia tena. Na Efraimu. Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Umeona, mpe maiki. Mungu kwenye Biblia anasema ana mtoto wake wa kwanza anaitwa Efraimu. Sasa lete andiko, Mungu anasema mtoto wangu wa pili Yesu. Kwanza tumesoma hapo mwanzo wa injili ya sasa hivi, injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa nimekuuliza hivyo, Yesu ni mwana wa Mungu, umesema unatoa sababu zingine. Tuangalie andiko Luka 1:33. Hebu usubiri kwanza, unajibu, jibu ninavyokuuliza kwanza. Si unajibu ninavyokuuliza? Kwa sababu gani unajua? Ndiyo. Mimi nakuvuta nikuone kwamba wewe weli Biblia unajibu kupitia Luka. Hebu subiri kwanza. Mimi nikuvuta na kuona ni kweli wewe Biblia umeisoma? Na hapo nyuma umepata sapoti kwamba wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Soma na hiyo Luka anayotaka. 1:26. Na mnilishia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nataka nitaitoa nyingine. Luka 1:33. Wale Mungu ana nini? Haya, soma sasa. Juu ya Yesu. Mimi nakupa nyingi tu. Lakini hapo nyuma nikitoa andiko msikasirike tena. Maana nimewaoneni mko wengi mnashangilia hapo. Luka 1. Kiama chenu kikija msikasirike hapo. Soma hapo. 1:33 Luka. Na kiama chenu hakiko mbali kabisa. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Ndio. Umesema 1:33, si ndio hiyo? Ndio hiyo 1:33. Hii hapa hii. Mimi niwaambia anzie 1:26, kaniona sifai. Kakataa ile 1:26 uloitoa wewe. Mimi nimetoa 1:26, umekataa. Haya, utarudi hapo hapo. Ujue kwamba sisi Biblia tunaijua hiyo. Anasema tuanzie 34. Haya, anzia 34. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume." Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli." Endelea. Kasema basi inatosha. Inatosha. Samahani wasikilizaji na wewe ulio mbele hapo. Nilikosea kidogo. Ni Luka 1:30. Wasalasini. Baya tuna tatu. Anasema tuanzia 30. Haya, soma 30. Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake." Haleluya. Haleluya, haleluya. Naona hata kule nyuma wameshangilia wakazunguka hivi. Haleluya. Haya, mpe maiki sasa. Kwa hiyo hapo tumesoma kwamba injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa tumeangalia kwa nini aitwa mwana wa Mungu. Ushahidi wa pili tumeona kumbe Mariamu alipokea ujumbe kutoka kwa malaika kwamba asiogope, atamzaa mwana, jina lake tutamuita Yesu, huyo ataitwa mwana wa aliye juu. Huyo atampa miliki na kiti cha enzi. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba huyo Yesu ni mwana wa aliye juu. Umemaliza baba? Umemaliza. 6:9 Mathayo sasa. 6:9 Mathayo. Umekubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Sikiliza hapo bwana, sikiliza. Hii alotoa yeye nayo nzuri vile vile. Mimi simekusaidia na hiyo nayo. Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Daudi baba yake, Yesu babake Daudi, lakini wewe umesemeka mwana wa Mungu. Mimi nimekuacha tu na kusaidia hiyo. 6:9. Inasemaje? Basi ninyi salini hivi. Baba yetu aliye mbinguni. Mpe maiki huyo. Yesu anafundisha, nyinyi mswali msemeje? Baba yetu aliye mbinguni. Na wewe baba yako yuko wapi? Na mimi nimepokea. Jibu kwanza mimi sitaki uanze ulipokea. Rudia andiko. Baba yetu aliye mbinguni. Mpe maiki. Na mimi nasali kama ninavyosali kwamba baba yangu, baba yetu aliye mbinguni. Mimi na Yesu tunasali baba yetu aliye mbinguni. Basi subiri basi. Subiri basi. Sasa tunaona rafiki yangu. Tunaona. Kwa hiyo wewe wa Kristo Yesu baba yenu yuko wapi? Yupo mbinguni. 2:10 Malaki. 2:10 Malaki. Kwa nini mmemwita baba? 2:10 Malaki sasa. Malaki 2:10. Sema. Tatizo ni kuelewa tu. Kuelewa tu. Kuelewa tu. Ninasema. Je? Sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si mmoja tu. Mpe maiki. Kwa hiyo Mungu tunamwita baba. Kwa sababu yeye katufanyeje? Katuumba. Kwa hiyo Yesu kwa kuumbwa na Mungu, akamwita Mungu ni nani? Ni Baba. Takbir. Sio kwa kuzaliwa. Kwa hiyo hebu subiri basi. Lakini kubali. Nakubali 1:45 Yohana. 1:45 Yohana. Huyu ya nini? 1:45 Yohana. Austin 4:8 Isa. Wewe 1:45 Yohana. 1:45 Yohana. Moja 45 Yohana inasema. 1:45 wewe hujui hiyo. Akamuona Nathanaeli. Unaona Filipo akamuona Nathanaeli. Akamwambia. Tumemuona yeye. Aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii. Ndio. Yesu. Rudia tena. Yesu. Ni nani? Yesu. Mwana wa Yusufu. Mpe maiki. Biblia inasema Yesu mwana wa nani? Luka 1. Rudia. Filipo akamuona Nathanaeli. Akamwambia, "Tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii." Ndio. Yesu. Rudia tena. Yesu. Rudia tena. Yesu. Mwana wa Yusufu. Ni nani? Mtu wa Nazareti. Mpe. Andiko linasema Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa wapi? Utake kujibu, chukua maiki. Wewe ukiacha kujibu shauri yako. Mimi nilikwambia baada ya dakika 10 mtanuna. Kwa hiyo nafikiri kwa sema uongo. Mimi nilisema baada ya dakika 10 hapo wote mtanuna hapo. Wote. Sasa ni hivi. Yesu alivyomuita Mungu baba yake, hakuwa na maana kwamba Mungu na Mariamu walikutana. Ina maana Yesu ni mcha Mungu. Wacha Mungu wote Mungu anamuita baba yao. Ndio maana nimetoa 2:10 Malaki kwamba je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si mmoja tu. 64:8 Isaya. 64:8 Isaya. Aya mwisho hiyo. Lakini sasa Bwana, wewe u baba yetu. Unaona? Lakini sasa Bwana, wewe ni baba yetu. Sisi binadamu. Sisi tu udongo tu. Sisi ni udongo. Na wewe baba ndiye mpinyanzi wetu. Takbir. Kwa hiyo Yesu alivyomwita Mungu baba, alikuwa na maana Mungu ndio mfinyanzi, na maana ndio aliyetuumba. Hana maana kwamba Mungu na Mariamu walikutana akazaliwa Yesu. Hana maana hiyo. Tena Yesu ni udongo tu. Mpe maiki. Sisi tunaamini Yesu ni Muislamu. Ni mwana wa Mungu. Subiri kwanza. Wewe utaniambiaje mimi ni mwana wa Mungu? Sikiliza ingine hiyo. Mwidini 1:23 Mathayo. Wewe nenda tu, inuka kama mwingine hapo. Zamu kwa zamu. Mathayo 1:23. Zamu kwa zamu, huyo kishamaliza, huyo anaondoka. Mpe maiki huyo.